Ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kagajambazi TV 42101 the Golden Voice Kagajambazi on air. Kabla tu nikikuombo subscribe kwa channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram tu Kagajambazi TV utagometisha kina wanaume. ile ngoma ambayo ilikuwa subira kwa muda mrefu sana ya kwake Emoda aliomshirikisha Golden Lunda imetoka rasmi kabisa Isolele. Imetoka na nazidi kufanya vizuri sana. Ndani ya masaa 5 tu ilikuwa imegonga K pale. Mimi nimekubali sana aina ya video hii hapa, ni video kali sana kwa kweli. Kama mnavyojua Emoda sio mgeni sana kwenye macho yetu, na vile vile Golden Lunda sio mgeni sana kwenye macho yetu. So hawa miamba wawili wameamua kutengeneza kitu kikali sana. Kama unavyojua wasanii wawili wakiingia kwenye studio waga wa tuangushi waga na wana chemistry kali sana. Kama mlikuwa mnaona wa clip ikimuonesha Golden Lunda pamoja na Emoda wakiwa wapo studio, walichokitengeneza ndio hichi hapa ambacho tunakwenda kukiona. Mimi nimependa sana aina ya video, nimependa sana the way quality ilivokaa, na nimependa sana hizi location, na nimependa sana location ya kwake Golden Lunda akiwa kwenye maji afu kama anaimba hivi yuko fresh kabisa. Nimependa sana hii shot ya kwake Golden Lunda, na vile vile nimependa sana aina ya Emoda alivo act kwenye video hii hapa, kama mlevi fulani hivi na macho yake akiwa na rembua hivi. Mimi nimependa sana aina video hii hapa, nimependa sana the way Emoda anavyo act. Huyu jamaa ni mtaalamu sana kwenye kuact. Ukija kwenye upande wa wazee yupo, ukija kwenye upande wa baba yupo, ukija kwenye upande wote yupo. Na nimeona hapa kwenye hii hapa kwenye upande wa kunywa pombe, yupo vizuri sana kwenye kwenye engo ya kunywa pombe. Jamaa anajitahidi sana kwa kweli, anazidi kutuwakilisha vyema sana, anazidi kubutua. So kama unavyoona ngoma imekimbiza balabala, imekimbiza kwa kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshangaa sana kuona baada ya masaa 5 ikagonga kei pale, na inazidi kukimbiza kwa kweli. So cha kufanya uendelee kusikiliza ngoma hii na kufuatilia YouTube kwa Emoda na subscribe kwenye channel zao, kwa sababu wanazidi kufanya vizuri sana, na ni ngoma yake ya kwanza kabisa tangu aingie hapa USA. So jamaa anazidi kufanya vizuri sana, mimi nimependa sana the way walivyo act. Hongera sana kwa director, amedirect video hii hapa vizuri, amejitahidi kwa kweli. Unajua kazi ya kushuti video sio kazi ndogo, na kuleta ideas kama unavyojua director, video ikiwa mbaya lawama zote zinaenda kwa director. So director amejitahidi sana, ameitengeneza kwa kweli muundo wa video. Kama unavyoona ukiangalia video hii hapa uwezi kuchoka kuitazama mara 5, mara 4, mara 6. Yani ni ngoma kali sana kwa kweli, mimi nimeipenda kwa kweli, nimependa sana. Mimi kama mimi hapa the Golden Voice ni share angalia kama mara 6 hivi baada ya kuona ngoma ni tamu, na ni ngoma ambayo unaweza kukaa ukasikiliza muda wote ukaenjoy. Na ukifikiria ni kipindi cha joto, kwa ukikaa unapiga bia moja moja afu unakaa unasikiliza ngoma hii hapa utakuwa una enjoy zaidi. mimi ni the Golden Voice, ningekuomba maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, uniambie je, wewe ngoma hii hapa umeikubali na umeipatia asilimia ngapi? Je, wamejitahidi? Je, wameweza au ndo wameangukia pua? So maoni yako ni muhimu sana hapo kwenye sehemu ya comment section. Jina langu mimi ni Kagajambazi, ningekuomba follow page yetu Instagram kutoka Kagajambazi TV. Mwandishi ni Thomas Mjeda pamoja na Black Wiser na Juma. Sina la ziada. Cha.